fulani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Haya, tuje mbele zake kwa shukrani. Unapokuja mbele za Bwana, maana yake unakuja kwa moyo wa shukrani. Kwa moyo nini? Wa shukrani. Kwamba hivi Mungu, nani angenitendea haya? Nani angenisikiliza? Nani angenibariki? Kwa sasa tunasema tuje. Hasa hapo sio tuje. Mnaweza kuja mkashangaa msije wote. Ninakwenda au nimekuja mbele zako kwa shukrani. Peke yako. Haleluya. Kumbe swala la kumshukuru Mungu ni swala la kibiblia. Na ni kanuni. Ngoja nikwambie kitu moja. Sote tunakula chakula, ni kweli? Amen. Unapomaliza kula chakula unaposema asante, unafanyaje? Kwa nini nashukuru? Unashukuru ili kumpa thamani yule aliyeandaa hicho chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Aliyeandaa hicho nini? Chakula. Kwamba ase na kesho uandae tena, asante. Halo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunamshukuru, tunakuja mbele zake kwa kumshukuru Bwana. Huku tukiimba, tukicheza, tunasema Mungu hakuna kama wewe. Asante Bwana. Oh, pokea shukrani Mungu. Yaani mimi Gervasi, kama usingenikumbuka ningekuwa wapi? Yaani mimi angalia Baba, kama usingeniponya mimi ningeponyeshwa na nani? Mimi Mungu, kama nisingekimbilia kwako nani angenipokea? Ila wewe umenipokea bila masharti. Asante Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Shukrani, kazi ya shukrani ni kumwambia Mungu nitendee tena, nibariki tena, niinue tena, niponye tena. Haleluya. Kila kitu kilichoandikwa kwenye Biblia kina maana. Kina maana. Kina maana. Haleluya. Hivi nyinyi wazazi, mtoto wako ukimnunulia daftari ukamwita John, chukua hii daftari, anasemaje? Anasema nini? Kwa nini anasema asante? Kwa sababu kuna jambo jipya limefanyika kwenye maisha yake. Pamoja kwamba anajua kwamba ni haki yangu baba yangu kununulia daftari, lakini bado anasema nini? Asante. Mimi nina watoto kama mlivyo na watoto nyinyi. Amen. Amen. Watoto wangu wenyewe wanajuaga tu. Asante baba. Asante baba. Asante baba. Au wamaliza. Asante baba. Na sisi tunapokwenda kwa Mungu tuseme asante, sema asante Mungu kwa kunitendea. Ule mwanga mdogo ulioonekana kwenye maisha yako, ukiwa ni mtu wa shukrani, Mungu anakuongeza. Ile baraka ndogo iliyotokea kwenye maisha yako, ukiwa ni mtu wa shukrani, Mungu anakuongeza. Ile afya ndogo iliyotokea kwenye mwili wako, ukiwa mtu wa shukrani, Mungu anakuponya. Ukiwa ni mtu wa shukrani, Mungu anatenda. Haleluya, haleluya. Amina. Kuna siku unatakiwa utenge, ufunge tu kumwambia Mungu asante. Yaani unatenga siku. Naomba Mungu, leo nitakuja kwa kufunga. Leo nitakuja kwa kuimba. Leo nitakuja kwa kusifu. Ningesema Mungu asante. Maana sijaona kama wewe. Sijaona kama wewe. Mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Kuna mambo mengine ndugu zetu hawezi kutendea. Kuna mambo mengine ndugu zetu hawezi kutushauri. Kuna mambo mengine ndugu zetu hawezi kusema, lakini yuko Mungu mshauri wa kweli. Yuko Mungu anayesema kweli. Yuko Mungu anayetulinda kwa kweli. Ndio maana nasema ni asante, ni asante, ni asante.
Yeye. Kuna muda najitazama Gervasi niliyokuwa naangaika na shilingi 100 ya kununua kiberiti. Nikienda mbele za Mungu na bani asante tu. Wewe Mungu asante. Wewe Mungu asante. Kuna siku najitazama mimi Gervasi nilipoanza injili hapa katika mji wetu. Watu naanza huko ndani mazingira yalivyokuwa na hali ilivyo. Lakini sasa tumefika mahali ambapo tunasema Mungu ni asante. Bwana nikwambie, mtu anayesema asante kwa Mungu anajua kwamba Mungu amemtoa mavumbini. Anajua kwamba Mungu amemtoa matopeni. Anajua kwamba Mungu amemtoa ambako alikuwa anakataliwa kila mahali, lakini sasa anapata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ndugu zako wakitaka kuendesha kikao na kupigia wewe. Ndio maana jamii ikitaka kuendesha kikao na kupigia wewe. Lakini hapo mwanzo hakuna mtu anakutafuta kwa sababu Mungu alikuwa hajakufikisha mahali. Leo mnasema asante kwa sababu hata tulivyo ni ushuhuda. Amina. Ni ushuhuda. Sikia nikwambie, usipoikubali hatua ulio nayo, Mungu hawezi kupeleka kwenye hatua inayofuata. Usiposema asante kwa hatua ulio nayo, Mungu hawezi kukuongeza kwenye hatua nyingine. Maana wewe ni mtu ambaye hujui kusema asante Mungu.